今日から新しいクラスメートが加わります。そっくりなんです、私の初恋の人に。Asante zaidi kwa sehemu tena nyingine ndani ya nyumba kwa sehemu nyingine mtambone kwa DJ Hero. Madeni on. Sasa mbele na sehemu ya 9 ya moto mnene. Tuko tunakwenda kuhitimisha kigongo kikali hapa. Ingebaki episode moja kuhitimisha kigongo kikali hapa cha Vampire Boy. Matukio tutaweza kukutana nao, tutaweza kupitia wote. Tunaendelea kusonga nao mbele tunavyoweza kuona. Check mambo. Na tunasonga mbele kwa sehemu ya 8 ilipokuwepo, ndipo tulipoishia na hapo ndipo tunapoweza kuendelea. Na hivi ndivyo ilivyoweza kuwa. Baada ya yule mtu kuweza kuondoka, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika sehemu ya 8 ambapo alimwelezea binti ukweli kwamba yeye basi ni vampire. Vampire da. Vampire ni chuo sore tanda. Chimema. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Alishamwelezea binti kwamba yeye tayari amekwisha kuwa vampire. Na hivi ndivyo jinsi ilivyoweza kuwepo. Kambia kamba alikuwa vampire baada ya kuzama siku ile. Hiyo ndio story ambayo alimpa. Kwa maana sasa hivi mimi niko hivi nilivyo sababu ya uvampire. Sinye kuwa vampire, nisimekini mimi sio ayumu tena kama ndivyo kuwa mwanzo. Baada ya kuzama siku ile kwenye maji ndipo nilipoenda kupata uvampire huu. Mbapo ndipo ndipo kuja. Alimaliza kumpa story binti, hatimaye akaamua kuweza kuondoka. Kama ndio maana niko hivi nilivyo leo kwa sababu mimi ni vampire. Kwa maana tumeweza kuona na tena. Hatimaye binti kijana Karumia anaamua kuondoka. Ambaye binti anamtambua kama Ayumu. Sasa saigo no page no yaku wa shukudai ni shimasu. この話のオチってどんなんだっけ。ロミオとジュリエットは痴漢され心中をするんです。死んじゃうの。許されぬ恋の結末は常に悲劇なんです。いやちょっと待って、それはおかしいだろ。もし俺と香織ちゃんだったらそんなのは 5000% あります。hivi ndivyo ilivyoweza kuendelea. Watu walipokuwa discuss mambo tofauti tofauti, binti alikuwa na raha kwa sababu tayari alikwishajua kwa mpenzi wake ni vampire. Ayumu amekuaga vampire. Alijua ukweli kweli kweli, anamjua vigumu hata kufundisha darasani ilikuwa ni ngumu. Achana na mapenzi, asikudanganye kitu. Mapenzi ni kitu mwenye ambacho ni hatari. Inakufanya unashindwa kufanya chochote unachotakiwa kuweza kufanya. Binti akati anaondoka na rodi yake nyumbani, alimuona Ayumu amekaa juu ya ghorofa kubwa ana viti koromia. Aliamua kumfuata. Amekaa juu kabisa kwenye kilele cha ghorofa. Kama tulia hana uoga kabisa. Binti ilibidi aweze kumfuata. Na leo aliamua kumfuata huko aliko. Koromia-kan. Kambia Koromia-kan. Na leo ni mpenzi wake, lakini kwa sasa hivi anaitwa Koromia-kan. Nanka yo. Kambia unataka nini? Karada wa. Kambia uko sawa? Kambia ndio. Mimi niko sawa kabisa. Shinpai shita nda yo. Nilikuwa na wasiwasi. Baada ya kuona ujaenda nyumbani, kwa nilikuwa na wasiwasi kukuhusu sana. Kino wa tasukete kurete. Kambia nasante kwa kunisaidia mimi jana. Alimwambia vile. Anashukuru kumsaidia. Kambia lakini nilikuwa ni sawa. Kambia ni sawa. Kwa garasete. Ulikuwa unaniogopa? Kambia hapana, samahani sana. Kwa kuniogopa samahani. Kambia hapana. Heki. Mimi niko sawa. Kiite mo ii? Naweza kukuuliza swali. Alikuwa na swali la kumuuliza. Vampire. Kuhusu vampire. Asema wao ni binadamu ndio. Wana ukunywa damu kwa miaka yote. Ndivyo alimwambia. Bas. Wana. Kambia miaka yote. Kambia ndio. Wanakunywa damu miaka yote. Nande ntatemo. Hata kama iweje miaka gani ipite, wao wataonekana kuwa vile vile miaka nenda rudi. Kama alikuwa na miaka 16 akawa vampa, atakuwa hivyo miaka yote mpaka anapokuwa mzee. Ore wa kawaru koto na. Kwa mimi hapa nilipo siwezi kubadilika miaka yote. Sisuke. Itaishi hivi nilipo miaka yote hadi milele. Itaishi hivi na sitakufa. Nitamwambia ukweli. Kodoku da ne. Kwa hiyo maana uko peke yako? Yo no hikari wa zenshin da. Sasa siwezi kuunganisha mwili wangu kwenye jua kwa sababu nikionana na jua mimi nitakufa. Sasa mimi na mimi sitaki kunywa damu ya mtu yote. Na hivyo kama wanyona hivi nilivyo. Asubiri jua lije linifia hapa. Sababu sitaki kunywa damu ya mtu yote. Binti alimshtua. Na hivyo
え。でも俺は。akaambia lakini. 血を吸わない。Nataka kunywa, sitakunywa damu ya mtu yoyote. Nimeamua. Ngeno huko. Ni hivyo. Na nilichoamua ni kwamba. Toisa. Ni binadamu ni bora sana kuliko hata mimi. Bora mimi nikafa. Cheki mambo. Binti akamwangalia, anasema nini huyu? Kile binti akaona hapana. Anampenda sana huyu. Hawakawate nai. Kama mbona umebadilika kiasi hiko? Kambi unasema? Seigi kanga tsuyokute. Ulikuwa ukinisalimia, ukinifurahisha, lakini naona sasa hivi umebadilika tofauti kabisa. Tangu jana aliponisaidia, leo naona uko tofauti kabisa. Kore kara wa jibun no koto mo daiji ni. Lakini nakuona sasa hivi unakaa peke yako tena, sio kama popular kama mwanzo. Kani wewe vipi? Kwako nai no. Hauniogopi mimi? Kwako nai. Kambi mimi hata kidogo. Anata wa tashi no shitteru koromia. Wewe bado ni koromia anajua. Jamali shangaa kweli. Kwa hiyo kumbe binti amuogopi. Kara mo isho ni irareru yo ne. Sasa nikaa na wewe. Mimi pia. Anapenda kuwa kama wewe sasa hivi. Manake binti ameamua kabisa anataka kuwa kama jamaa. Cheki mambo hayo. Bwana maneno yale atristi kidogo. Binti alionekana kama mtia moyo. Akaacha kujitenga tena. Binti asubuhi amekaa hapa leo. Akiwa anaongea na hao wanafunzi huko anapita pita. Kumbuka ni sehemu ya 9 kabisa karibia tunatimisha kigongo hiki. Akiwa anamsubiri Koromia aweze kuja shuleni. Baada ya muda alimuona Koromia akamfuata. Ahayo. Za asubuhi. Kambia za asubuhi. Naam. Binti amuogopi kabisa. Eh? Amuogopi. Nani atena? Kambia anafanya nini hapa? Acha ukaa peke yako pia yako tena darasani. Anajaribu kumfanya ajisikie kama bado yuko pamoja na yeye na yuko kama mwanzo kabisa. Salome. Baada ya kufundisha jinsi Juliet alipoingia kwenye mapenzi. Kitabu macho kwa kinaelezewa darasani yani kama kufundishwa. Romeo wa doko wa nuni. Baada ya kunywa sumu. Ndio hivyo ilivyokuwa. Kendem. Na anaweza kuonekana. Alikuwa anafundisha story moja ya mapenzi ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye kitabu kuhusu Romeo na Juliet. Ni kipindi darasani kwa kikiendelea. That to heaven finds means to kill you are joys with love. Dewa handa